sababu nimekuwa na kazi mingi kule Mumias East Constituency, na kwa sababu mheshimiwa Shindali nilikuwa hata nimesahau ilikuwa ni leo. Sasa nikaenda kwa mtandao ya mheshimiwa Ndindi Nyoro, ndio nikaona ako live huko. Na unajua Ndindi ndio rafiki yangu mkubwa. Sasa kusikia tu ako hapa nikasema nikimbie. Unajua huyu Ndindi Nyoro, wakati atakuwa anatafuta president, anaweza kuja kuchukua mimi running mate wake. So, ndio nikasema, si ndio? Si unajua mimi pia sasa najulikana. Unajua Shindali anajulikana hapa kwa mambo ya maendeleo. Lakini Peter Sadezek anajulikana kwa maneno mengi huko Kenya yote mzima. So, hiyo ndio maneno. Mheshimiwa Shindali is one of my biggest friends ambao tuko naye, hata tukulisoma naye kule Lubinu Boys. Na hata tuko na program yake huko kuja kusaidia shule yetu. Na pia yeye ndio role model. Ukisikia Peter Salasia, umesikia Mheshimiwa Ndindi anasema nafanya kazi. Na kuja kuboro hapa ile kazi ambayo anafanya, kujenga magorofa, mambo ya insurance coverage yenye anafanya na vitu mingi sana. Ndio unaona nakuwa karibu sana. So mheshimiwa, nimeomba msamaha kuja late kidogo. Na kitu ambayo anaweza sema, umesikia mheshimiwa Ndindi Nyoro ameongea mambo yote ambayo hata yani hata unajua ameongea hata siwezi ongea chochote. Na huyu Ndindi Nyoro, wewe ni mtu mwerevu. Inakaa wewe unaweza kuwa kama kibaki wa Kenya huko in future huko mbele. Lakini kuna kitu kimoja nataka tuelewane kidogo. Na unajua Ndindi amepanga na kila kitu ambayo amesema tumekubaliana nayo iko sawa sawa. Lakini mnakumbuka juzi rais wetu wa Kenya alisema we must live within our means. Sawa sawa. Akasema tuziende ukaishi hadi akatoa mambo ya recurrent expenditures kutoka from different ministries. Na hiyo ndio tulikuwa tuna expect. Na hiyo ndio tulikuwa tunataka. Na mimi nataka niulize bwana Ndindi Nyoro, the chairman of the budget, ya kwamba hiyo budget yako iko mzuri kabisa. Mimi nimeikubali. Lakini nataka hiyo budget hiyo tuiweke into bits. Tumeona tuko na zile vitengo za serikali ambazo serikali zinapatiwa pesa mingi. Lakini to account for that money is another challenge. Ndio unaona saa hizi sisi kama wabunge tumetumiwa messages kwa masimu kama simu yako kama Safaricom care. Yaani messages na unatumia shilingi moja mpaka nimechanga imefika 40,000 yenye nataka kutoa hapa. Ni kwa sababu wananiambia ati hiyo finance bill hiyo ikikuja, Mheshimiwa Salasia, tutakunywa na wanachupa hiyo itakuja. Sasa ndio nataka niulize rais wa Kenya ya kwamba the Kenyans, they are ready to pay the taxes, but they want you to listen to him, to them. Ndio tunasema tuko na zile vitengo za serikali. Kuna ile ingine inaitwa BRT, ile ya BRT walitengewa 2019 5 billion, wakakuja sijui wakapatiwa 7 whatever, wakakuja this time round tumewapatia in that budget about 1 billion. Lakini ukienda pale the BRT hii ilianza ya Kenya, ilianza na ya Tanzania, lakini ukienda Tanzania ilisha kitambo. That's why now the Kenyans, they are also asking as we allocate this money, how they are they going to be accounted for. Ndio tunasema tuko na hii agriculture hii juzi. Na mimi mheshimiwa, nataka nikushukuru sana, umetualoketia pesa mingi sana, na hiyo ni mzuri. Lakini Wakenya wanauliza, huyu ni mturi huyu mwenye alikula pesa na akawacha ministry ikakuwa mismanaged, mbona tena anataka kuenda kumanage ile pesa ambayo tena umemwekea 10 billion? Those are the questions ambazo zinafanya watu wanauliza rais wa Kenya maswali mingi. Na pia wanauliza, mheshimiwa rais wa Kenya, mimi nakupenda wewe rafiki yangu na mimi na rafiki yako. Na wanasema kwamba mheshimiwa, umekuwa ukitembea nje ya Kenya kwa hii budget ya 4 trillion, hujatutaka tu hata ile grants, useme hii pesa hii ya juu hii tumepata mafriends kutoka Italy wametuwekea hii ya bure, tumepata ile nyingine imekuwa ya bure, ile nyingine imekuwa ya bure. Na those are the people ambao wana Kenya wanataka kutuuliza. Mimi kama Peter Salasia nataka niongee na Wakenya kwa saa hizi. Ni budget ya mheshimiwa Ndindi Nyoro tumeikubali, lakini ilazima ikatwe into vipengele. Na finance bill ikikuja, tu suspend hiyo finance bill kwanza, iende watu wa Kenya watoe zile vipengele zenye wa Kenya wataki, alafu tuende kwa discussion ili mambo iendelee. Kama sio hivyo, tuendelee na ile finance bill yenye ilikuwa ya 2023 2024. Hii maneno nyingine mimi pita sana kujua. So asante sana, lakini mheshimiwa, namuta sikuza kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Mheshimiwa Ndindi Nyoro anafanya kazi. Watu wengine wanaanza kumsikia vibaya. Ndio tuko na wewe. Tuko na wewe Ndindi Nyoro. Utasikishwa wewe. Sasa najua kuna wabunge matajiri na kuna wabunge maskini kama kina Salazia. Sasa mimi niko na shilingi 1040 ambayo natumia Mheshimiwa Sinan. Kwa leta shilingi yangu nitumie mimi. Asante sana. Salazia is a very good man. Kuna marafiki wangu watasema tu jina Geoffrey na Riziki, kujani mseme tu. A very hard working MP na ni rafiki yetu sana kule bunge. Mheshimiwa Salazia, karibu sana ndugu yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Asante nimekuja.